doing this to end this nonsense. Sikusongesha hiyo hiyo mbili hapa. Yule mtu alinipata kwa boma yangu. Hata kama nilikuwa nimewaacha na bwana, but I maintained my home. Sikwenda huko kuambia mtu ati nini ama nimfuata nimuibia shamba. Wale malaya anataka kufanya namna gani? Kununulia shamba fanya namna gani? Hawanunulia. But mimi, I will not stomach a man who is jumpy. Eh? Na sina hata mtoto wake. Kwa hivyo, there is no mtoto ataniambia mama, ulifanya baba katoka hapa. Kuna, it was just friendship. And I'm burning his property. Kuonyesha ya kwamba, I am ending everything. Na sitaki hata agudi hapa. Sitaki tusameane. Sitaki sujibu tugani. Eh? Hata mimi mwenyewe nilikuwa nimenunua nguo zingine nimeweka hapo zote ninazichoma. I want to end this relationship. Na mtu asikuje kuniambia sijui taita sakamana sijui kitu gani. Sina haja, sina. From today ninaanza maisha yangu mapya. Ile nimeona Mungu ndiye anajua. Imagine tu. Hata unafungwa unatupwa ndani kwa sababu ya mwanaume na mwanaume mwenyewe ni muhanyaji. Eh? Si hata muhanyaji mwenye anaweza tumia CD. Mtu akilala na mwanamke anapita kwa free. Hata ni kwa neema ya Mwenyezi Mungu sisi tuko healthy sana. Alafu na hii umri wangu kidogo. Hmm? Watu wasema ati mimi ndio nilileta. Hakuna. Akae kwa mabibi zake hawa wengine na kitaka hata aongeze 10 aongeze mimi hapa. Sisi na choma. Ni mafuta. Ndio. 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 Ndio